So shule iko aje? Ami sioni ikiwa mbaya. Tulikwambia si nimeona hot hot guys wa. Oh my god, ni wengi. Kabisa. Class is nice. Imagine us. Jaya samba. Tuta make tu si ndio? Ama kati ni kwa 3 hours tuta manage. Eh, tuta manage sasa itabidi tutu manage. Yeah. Umpata any new friends? Nisijapata. Hapo vitu kiasi kwa pale. Excuse. Mambo? Poa. Oh, mi naitwa Kevo. Madam naitwa? Sivenye tu naitwa, ni nini? Suniambia jina, nimekuliza unaitwa nani? Nasikama ataki kuambia jina wache kuinsist. Kwa hini nini mafresha? Nini mafresha by the way? Unaka aji. Unaka freshers. Ok, unataka aji basi. Ok, si. Madam naeza ongea na wewe kiasi? Si. Si, to excuse. Si, amesema ataki kuongea. So tuseme kenye unataka kusema sahi, kiendaga. Niko na haraka nataka kuni. Kuongea naye something. Haina shida, just yeah. Talk to. Ama acha nipe tu, nisaidie namba yako afu tutafanya nini. Ndakupigia baadaye, si ndio? Manze, si unaona hataki story yako, mbona una insist hivi? Sio kweli. Madam, sinaweza ongea na wewe? Yes, okay. Kiasi tu kidogo. Ai manze, umeinsist. So tuende. Acha nataka kuongea naye, unishie, si ndio? Acha kumuongelea, acha aongee madam. Si muongelelei, ni venye wewe read her body language. Unyo yeku, yule msilipa na kumetu mefanya vidana endi. Awepu! Hey! I'm going to go.
sitaki hiyo namba. Si ulikataa kunipea mara ya kwanza. Naogopa nini? Hata mimi najua niko naomba kwa uzuri. Unaona? Ukakataa. So sasa hii sitaki hiyo namba. Sana itumia kufanya. Nimesikiza tu Kenya na hapo ndio. No, guys, guys. Kwanza mkuu ni nini fresha? Yuni fresha tu aje nini? Fanya aje. Wewe suishie. Don't waste my time. No, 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 Nico, serious, serious. Ni mtiaji bana. Hata hataki kutusodi kakitu bana. Wewe jua alipata fresha saa hii atulini kuenda tu kuenda tu. Na ananga form. Ai mimi nashindwa hadi. Unajua unaona hata mimi? Lazima mazeni tafute ka fresha kama mtu mali safi. Jo mali safi hata mimi lakini mimi niko na kuna deal na ngoja Ivana, kuna mwenda ngojea. Sijui kai ta Ivana. Hey, ta Ivana ridi man. Hizi vitu zinataka tu pole pole. Najua hizi vitu niko na experience. Alafu najua wepu mtu mmoja ana nyumba sana shanga atampeleka wapi? Eh hiyo kijana. Eh labda aende tu kwa mabati huko. Na venye amesota. Na choto, si ndio? Ah na aliwahi mali safi sana. Mimi nashangaa ni aje hizi niona ka kitu. Hata ndio hiki. Ah. Ah ni aje? Ah mazi. Eh shi ya. Ni aje ni aje tunaishia form bana. Ha? So niko hote hafu nikuambia vile nataka. Oh, kama hapa. Muka poa? Kuja tu kaya. Hata sitaki kukaa, sitaki kukaa. Yeah. Si, naweza kuongelesha kiasi. Nani? Na wewe. Ah, mi, kama ni kiss kupei. Kuja ni kuongelesha, nani mesema kiss sasa? Na ubana. Kenda tu sikia tora, nasema, jirabda na kuchora. Haina mambo. Sikia. Lakini uni mtu wa udu. Kwa aje, lakini. Acha kusonga songa, ajua hata kuniomba kitu. Yeah. So nachekiwe mde mnilipata. Ndiyo so najua vile uo tunacheza. Kibrade. Sasa unataka nini sasa? Kifungue ya keja. Ah, niliosha nyumba. Aji, unatua ngapi? Ha? Unatua ngapi? Kamzinga jioni. Mzinga? Hmm. Na ukikosa? Sana ndakosa, utanipata kwako. Asitoke kata. Kuja nikupe ukungu. Umse, lakini wacha nikuokole, unakuwa ngamori wangu. Iko safi, si jioni mzinga au sio? Na tena unatoka kama ujapeana kakini. Si unipea hadi 0.5 sija withdraw kitu. Kini kwa unyi. Dawa cheki madioni. Nangoja Ivana. Kuna nini, ndaenda kuithdraw kuna kambu hizo time. Sawa. Haina mambo, si ujafanya hivo. Haina shida. Wazi. Hello. Hello. Ni aje? Sasa babe. Nini kwa poa? Kwa aje? Ni kwa tu sawa. Nimekumii, si kwa shule. Ah, si yuko shule. Shule nakuja next month. Nasuli niambu unarudi month. Kwa niko jienda aje? Kuna vitu nashugulikia mambo na fees. Mm-hmm. Labda tuonane next month. Sawa basi, nitakuwa na kungoja. Sawa. Benda. Boa. Nimekuja kutafuta ID. Na huyu ni nani? Huyu? Mhm. Huyu ni fresha. Ne, na maana mnatembea ni kama
Unapendana hapa? Unajua? When you boundaries hapo? Nilikuwa namuonyesha nini? Excuse me nani? Huyu. Mbona ananiongelesha hivi by the way? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Acha anaenda orientation. Acha nimpeleke orientation. Unapeleka orientation kama umeshikana? Tutaongea sasa. Ajui. Abu muache. Wewe fresh umekuja hapa unafikiria wewe ndio unarudi shule. Excuse me. Kuna wenyeji unasikia? Acha nimpeleke orientation. Kuna bonda na nikuone na chadi yangu tena. Abu songa hivi. I'm not sure. Bana. Utakuwa time na kipindi yako. Bana. Babe, tafadhali. Nimekupea time ya kusoma. Babe. Nenda ukule vitabu. Woski akutaki. Nenda ukule vitabu wewe.